Uda waguru mwengu wa imbiri Davida Tubeta. Vita vya ulimwengu vya kwanza, Taita Taveta. Walale mana mgenyo wako? Nalale manato. Umelala salama rafiki yangu? Nimelala salama. Na poilo lolulo liku kubona hidi memge nyoko. Hata inimoni na poilo lolilo liku kubona. Nimefurahi sana kukuona leo rafiki yangu. Hata mimi nimefurahi sana kukuona. Basi siga diendele na historia yedu ya Davida Tubeta. Ni karakara mgenyo wako. Basi wacha tuendele na historia yetu ya Taita Taveta. Ni sawa rafiki yangu. Majeshi ya Uingereza gedebonya kambi yabo makta ukufuma mwaka wa 1914 mpaka mwaka wa 1912. Majeshi ya Uingereza yalifanya kambi yake Maktau kutoka mwaka wa 1914 hadi mwaka wa 1916. Majeshi yako kikaa gareli kufuma ore mpaka Maktau. Yalijenga reli kutoka Voi hadi Maktau. Kwa gareli kufuma ore deka kazi kuriajabu. Yavemo nyera wazi. Ujenga reli kutoka Voi ilikuwa kazi ngumu mno. Inaonyesha wazi. Manga, kwa ile lo mpaka aha, ngera kukona ikoto jingi. He, nekona ikoto. Manga, umelewa hadi hapa, pengine una swali lolote? Ndiyo. Niko na swali. Okay, kotia. Vikiaga reli, vandu bangingi rabafwe. Haya, uliza. Wakijenga reli, kuna watu pengine walikufa? He, vandu vengi vafue, ata vamu vikabwagwa ni shimba na nyamandura masake. Ndiyo, watu wengi walikufa. Hata wengine waliuawa na simba na wanyama wengine wapore. Rendi ya makuta wedeka eduka silaha na vindo kufuma ore. Reli ya Maktau ilikuwa ya kubeba silaha na chakula kutoka Voi. Ore niko kuidaga reli kufuma Mwambasa kwenda Jinja, Uganda. Voi ndipo kuliko pitia reli ya kutoka Mombasa kwenda Jinja, Uganda. Majeshi ya Uingereza gedebonya kambi imu ore. Majeshi ya Uingereza yalifanya kambi ingine Voi.
kambi imwe ile Kasavo kulindia reli isechikanywa ni shoes trupe. Kambi nyingine ilikuwa Savo kulinda reli isilipuliwe na shoes trupe. Elei Masaki, ngelo kwa ngelo, shoes trupe, vedo chikanya reli, yenda Uganda, eneo Jasavo. Lakini hata hivyo, mara kwa mara, shoes trupe walilipua reli ya kuenda Uganda, eneo la Savo. Hubo, shoes trupe vedo idia hao, viche mpaka Savo. Ndevere dima kuidia maktao ela vedwe idia chiaramnyaro. Hivyo, shoes trupe walipitia wapi waje hadi Savo? Hawangeweza kupitia maktao bali walipitia njia za mkato. Vedo idia moda wa Savo viche chikanya ihi daraja ya reli. Twa? Walipitia mto wa Savo kuja kulipua hii daraja ya reli. Salala! Gari ya moshi kufuma Mombasa jikiingia station ya Mbuyuni Kavui na Ore. Gari la moshi kutoka Mombasa likiingia station ya Mbuyuni karibu na Voi. Ibo gijeduka majeshi, vahindi kufuma koloni ra Uingereza vedere dwa kutesia budeni. Bogi la kubeba majeshi. Wahindi kutoka koloni za Uingereza waliletwa kusaidia vitani. Muda Rusia, vahindi vengi vede baki Kenya na kuzuia biashara. Na hindi. Niko manava hindi viko Kenya ita na hae. Baada ya vita, wahindi wengi walibaki Kenya na kuanza biashara. Ah, kumbe. Ndio maana wahindi wako Kenya leo, eh? Igaritini Jamosi na Ibogi Jamzi gojikienda maktao. Gari dogo la moshi na bogi la mizigo likienda maktao. Mizigo imwe dodukwa ni magari gedo rudwa ni ngombe. Mizigo mingine ilibebwa na magari yaliyovutwa na ngombe. Elaima mizigo mingi edo dukwa na chongo. Lakini mizigo mingi ilibebwa kwa kichwa. Wandu wedo bonya foleni ndacha lololi. Watu walifanya foleni ndefu sana. Iche vikivadi ya samajeshi na kuduka mizigo ile mere loli chongo na mwongo. Huku wakiwa wanakanyaga kama majeshi na mizigo mizito sana kichwani na mgongo. Vedo tembea kufuma station ya Ore mpaka maktao. Twa? Walikuwa wakitembea kutoka stesheni ya Voi hadi maktao. Salala!
ni kukoti kufuma ore mpaka makitao wedo tembea lumasaki wedo tembea itukui lazi zaidi ya masa ikumina imi ni kuulize kutoka Voi hadi makitao walitembea kwa muda gani walitembea siku nzima zaidi ya masaa 12 ia bonyera edeka chaku chikurielo lilo he edeka chaku chikurielo lilo ata bandu bambedo fia chini inaonekana ilikuwa kazi ngumu kweli kweli Ndiyo, ilikuwa ni kazi ngumu kweli kweli. Hata watu wengine walikuwa wanakufa njiani. Ilai makira changia, siga diende lekesho. He, nilo, kira changia, siga diende lekesho. Lakini kumekuwa giza, wacha tuendele kesho. Ndiyo, ni kweli giza limetanda, wacha tuendelee kesho. Kulale mana mgenyo wako. Hata oho kulale mana. Kulale salama rafiki yangu. Hata wewe, lala salama. Mwisho kwa sehemu ya kali. Mwisho wa sehemu ya pili. Kipindi kimetayarishwa na Mjomba Majalia Communications, kimeandikwa na Daktari Lenny.